Mswada unaojadili wa viaji mimba umeibua hisia kali miongoni mwa makundi ya Wakenya. Mswada huo ambao uko bungeni umewasilishwa na seneta wa Nakuru Susan Kihika. Mwanahabari wetu David Mothoka anaangazia baadhi ya mapendekezo ya mswada huo. Mswada huo wa seneta wa Nakuru Susan Kihika umezua hisia mseto miongoni mwa Wakenya na viongozi mbalimbali. Mswada huo ambao uko bungeni tayari ukinuia kufanya marekebisho katika sheria iliyopo ya uavyaji mimba. Kwa kina mswada huo unajadili vipengele vingine vikiwemo usalama wa kina mama wanapojifungua na upangaji uzazi. Hata hivyo, marekebisho kuhusu uavyaji mimba yamechochea hisia kali, baadhi wakisema mswada huo unanuia kuhalalisha utoaji mimba. Katika mapendekezo ya mswada huo, mtu anaweza kutoa mimba iwapo kuna haja ya matibabu ya dharura, mimba inaweza kuhatarisha maisha ya mama, au kuna uwezekano kuwa kijusi kina ulemavu usioweza kutibiwa. Aidha, katika mswada huo Kihika anapendekeza kuwa mtaalamu wa afya atatakiwa kutoa ushauri kwa mtu kabla na baada ya mimba kutolewa. Hata hivyo, mtaalamu wa afya hataweza kutoa mimba hadi pale atakapokabidhiwa ombi kwa njia ya maandishi la kuavya mimba na mtu mjamzito. Na endapo mwenye mimba ana umri wa chini ya miaka 18, mtaalamu wa afya atatakiwa kuitisha ombi kwa njia ya maandishi ya mzazi au mlezi wa mwenye mimba kabla ya kuendesha uavyaji mimba kwa msichana huyo. Na endapo mwenye kutaka kutoa mimba na ulemavu wa akili, mtaalamu wa afya atatakiwa kupokea barua kutoka kwa wenye mimba, na ikiwa ulemavu huo na mdhibiti mwenye mimba kutoa uamuzi sawa, mtaalamu wa afya atatakiwa kushauriana na bwana ya mama au msichana mjamzito au wazazi na jamaa za mwenye mimba. Baadaye mtaalamu wa masuala ya utoaji mimba atatakiwa kutoa ushauri endapo mchakato wa utoaji mimba utakuwa na utata. Kisha mtaalamu huyo atarekodi kila kisa cha uavyaji mimba katika mfumo wa kielektroniki ili kuwasilisha kwa Wizara ya Afya. Haya yanajiri huku visa vya mimba za mapema miongoni mwa wanafunzi vikionekana kuongezeka nchini. David Muthoka, TV 47.